So, mimi nafurahi sana kwamba sisi ni taifa ambalo tunamcha Mungu. Na hata ingawaje askofu amesema ya kwamba ukikutana na mfalme kuna vile unamsalimia. Lakini vile ule Daniel aliitwa mtumishi wa Mungu, mimi pia ni mtumishi wa Wakenya. Kenya hatuna mfalme, tuko na mtumishi. Na tunataka tushirikiane sisi zote, kila mtu ambaye ako na nafasi ya kutumikia Wakenya katika viwango vyote, kutoka rais mpaka MCA. Sisi wote ni watumishi wa wananchi wa Kenya. Na tunazidi na kuwauliza mtuombe, ndio tuweze kutambua mapenzi ya Mungu na vile vile tupate mawazo na hekima ya kutekeleza mambo ambayo yatabadilisha taifa letu la Kenya na kufanya taifa letu kuwa ni mahali bora kuliko vile ilivyo sasa. It is our commitment as leaders to work together from across the political divide, from across the country, all religions involved, so that we can have a country that we can all be proud of. Nimefurahi sana kufika hapa siku ya leo.